Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunafungua taarifa za KTN leo kwa habari kutoka Tanzania, ambapo tume ya uchaguzi nchini humo imemtangaza John Pombe Magufuli wa CCM kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumapili. Tume hiyo imesema Magufuli amejinyakulia zaidi ya kura milioni 8, huku mshindani wake mkuu Edward Lowassa wa chama cha Chadema akiwa na kura zaidi ya milioni 6. Hata hivyo, upinzani umeyapinga matokeo hayo licha ya kuwa katiba ya Tanzania hairuhusu mlalamishi kuwasilisha rufaa mahakamani kupinga matokeo ya urais. Sasa tuungane na mwanahabari wetu Ali Manzu akiwa jijini Dar es Salaam kupata taswira kamili ya mambo. Asante sana Mashirima Kapombe. Ndio, ni kweli hayo ambayo umeweza kuarifu watazamaji wetu, na kwa uchache tu ni kwamba kura ambazo Daktari Magufuli Pombe ambaye ni wa chama cha Mapinduzi amepata ni kura milioni 8,882,935, huku Lowassa Edward kutoka chama cha Chadema kilichoko kwenye ule muungano wa Ukawa, hawa ni sehemu ya upinzani, wakiwa na kura milioni 6,072,848. Kumekuwa na hali ya wasiwasi kidogo katika sehemu hii, lakini tumezunguka na kuona kwamba maafisa wa usalama wamedhibiti hali hiyo na watu tayari wameanza kusherehekea. Ni ushindi ambao umewahakikishia taifa la Tanzania katika historia kuwa wamepata rais wa tano, rais ambaye ameteuliwa ama amechaguliwa baada ya kufanyika ule uchaguzi wa siku ya Jumapili tarehe 28. Vilevile sehemu ya upinzani bado tunaendelea kuwatafuta ili tuweze kusikia kutoka kwao, manake hatujawapata isipokuwa tumepata tu sehemu ya CCM ambao waliweza kuzungumza nasi. Hata hivyo, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa nchini Tanzania, Jaji mstaafu Damian Luvuma, alikuwa na haya wakati alipokuwa akitangaza mshindi. Lowassa Edward Ngoyai Chadema amepata milioni 6,072,848, sawa na 39.97%. Hashim Rungwe Spunda Chauma amepata kura 49,256, sawa na 0.32%. Kasambala Janken Maliki NRA amepata kura 8,028, sawa na 0.05%. Kasambala Janken Maliki NRA amepata, narudia hiyo, mpata 4,028 kura, sawa na 0.05%. Limo Macmillan Elifasio TLP amepata kura 8,198, sawasawa na 0.05%. Dovutwa Fahami Nasoro na mtazamaji, basi hivyo ndivyo hali ilivyokuwa mapema hii leo. Tutarudi baadaye tukiwa katika sehemu hii ya Coco Beach hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tunakuletea matangazo haya ya njia ya moja kwa moja. Lakini kabla ya kutoka, hali ya furaha tayari imeanza kushuhudiwa katika jiji la Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine. Tuliweza kupata baadhi ya wenyeji ambao walimejitokeza barabarani muda mchache tu baada ya rais wao ambaye ameteuliwa, ambaye ni John Magufuli, kutajwa kwamba yeye ndiyo mshindi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Yeah.
Ndiyo hali ya furaha hiyo mtazamaji katika sehemu ya miji hapa nchini Tanzania bara, ambako tayari uchaguzi umekamilika na mshindi akatajwa kuwa John Magufuli, ambaye ni rais wa tano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mashirima Kapombe, nadhani kwa sasa nitakurudishia upande wa studio hapo jijini Nairobi. Tutarudi baadaye ili tuarifu na mengi zaidi ambayo tumeweza kuyakusanya, zikiwemo takwimu ya namna kura ilivyopigwa. Tukirejea nchini Kenya, familia moja katika kaunti ya Kitui imenyimwa mwili wa mpendwa wao aliyefariki katika hospitali kuu ya Kenyatta kutokana na deni la zaidi ya shilingi 200,000. Familia hiyo inasema hospitali ya Kenyatta imekosa jicho la huruma, hasa kwa kuwa wao ni fukara wasioweza kulipa deni hilo. Saida Swale anaeleza zaidi. Wanatafuta kivuli cha kuwapa nafasi ya kuchemsha bongo jinsi ya kujikwamua kwenye minyororo iliyowakuta. Ni familia ya Mvue Mutuku mwenye umri wa miaka 30 aliyefariki mwezi Septemba tarehe 4 katika hospitali kuu ya Kenyatta. Hii ni baada ya kupewa rufaa kutoka hospitali ya Kitui, lakini kufariki baada ya kuugua vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Akiwa amelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta tangu mwezi Agosti tarehe 7, huduma alizopata zilimgharimu zaidi ya shilingi 200,000, pesa ambazo familia imeshindwa kulipa, na hivyo basi mwili wa Mvuea Mutuku kuzuiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali hiyo kwa masharti ya kutoruhusiwa kutolewa hadi pale deni itakapolipwa. Ango yake kijana huyu ambao ni marehemu na bibi yake wakaenda Nairobi, wakajaribu kwenda kuongea na watu wa Kenyatta National Hospital Welfare, ile board ya welfare. Walipoojiwa wakaambiwa tulipe kitu kidogo. Tukalipa shilingi 34 ambazo tuliahidiwa ya kwamba tarehe ya leo, tarehe 26, tutapewa mwili tuusafirishe tulete kwa mazishi. Tukapeleka Nairobi kidogo, tukaambiwa hiyo haitoshi. Sasa tunashangaa, hatujui tutafanya nini. Mvuea aliyekuwa mwendesha pikipiki aliisimamia familia hii kwa kila kitu, wakidai kuwa jaribio lao la kujaribu kuzungumza na wasimamizi wa hospitali kutofua dafu. Mvuea akiwa amemwacha mjane na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4. Huyu kijana hawana mapato. Huyu kijana hata mama yake hayuko, baba yake hayuko. Kupitia michango ya hapa na pale wamepata shilingi 34,000, huku deni lao katika hospitali hiyo likiendelea kuongezeka kutokana na utumizi wa chumba cha kuhifadhia maiti. Hata hatuna shamba tunaweza kuuza, hakuna ng'ombe tunaweza kuuza huyu mtoto atoke kwa hospitali. Kama kuna mtu anaweza kutuonea huruma, huyu kijana atoke Kenyatta Hospital akuje tumuzike. Hawajui wa kumwendea, wakibaki omba omba kwa familia na marafiki ili kuweza kumpa mmoja wao mazishi ya heshima ya safari yake ya mwisho. Saida Swale, KTN leo. Kuhuni kwa ugonjwa wa saratani hapa nchini umekuwa donda sugu katika sekta ya afya, huku tatizo la ukosefu wa mashine za matibabu likiathiri sekta hiyo pakubwa. Aidha, Wakenya wasio na uwezo wa kugharamia matibabu ya ugonjwa huo mara nyingi hufariki. Leo tunakuletea taarifa ya mtoto wa umri wa miaka 4 anayeugua saratani ya damu, ambaye huenda akapata matumaini kutokana na tangazo la mkataba baina ya Rais Kenyatta na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kuruhusu huduma za afya za hali ya juu nchini India kuwekezwa hapa Kenya. Ni kuambua na taarifa hiyo. Princess Anyambura, mtoto wa miaka 4, hakuzaliwa hivi, ila njiani akakumbana na zimwi hili la ugonjwa wa saratani ya damu inajulikana kama leukemia. Ni ugonjwa uliodhoofisha afya yake, huku kila siku akiishi kupigana vita kati ya kifo na uhai. Babake Princess Julius Mashari anasema kuwa licha kutembelea hospitali ya kitaifa Kenyatta hawakupata usaidizi, badala yake wakaombwa kumpeleka India. That is date 22, waliniandikia barua ya kusema wameshindwa na huyu mtoto Kenyatta. Tutakuandikia barua uende utafute pesa
ili uweze kupeleka huyo mtoto ili kwa sababu anahitaji anahitaji treatment yenye iko huku Kenyatta. Niposa tuitafutua hospitali inajulikana tukiwa Kenyatta, inajulikana kama BLK Speciality India. That BLK ambayo ilitusaidia sana where ilikuwa inalipisha 9.5 million. Kulipisha that 9.5 million ilikaa sasa ni stress kwangu, nikashindwa sasa nitausa nini. Nimejaribu kuusa vitu zangu ili at least niweze kukita huyu mtoto. Sasa nitausa nini ingine Mungu? Masharia aliuza kila kitu anachomiliki, nyumba hadi kwenye hoteli iliyokuwa kitega uchumi chake kufanikisha matibabu ya mwanawe. Kulipa kodi ya nyumba pia limekuwa tatizo kwake, ikiwa hata hawezi kujipa chakula. Aidha, licha kuwa mwanawe alifika nchini India kutibiwa, kwa wiki tatu sasa hapokei matibabu kama ilivyotakiwa kwa kuwa alifukuzwa hospitalini kutokana na ukosefu wa pesa. After kumtreat hii wiki ya wiki ya ine wakiwa huko na nusu, niposa sasa pesa imeisha. Na wakati pesa imeisha wakaniambia discount ya 1 week ndio nimetafuta pesa. Nikajaribu kuingia kwa media napata si penetrate tena. Sasa ikabidi wakae nje hospital. Juu sasa hawezi continue that bill. That is the time na mimi nikakuja nikauza TV hapa. Najaribu kupeana vitu zangu za hoteli. Nikauza vitu kwa hoteli nikawatumia 50,000. Nikastage ukiangalia theater, nikastage nikawatumia. Nikaongea maifu nikamwambia be conscious kwa sababu nataka tusevu maisha ya mtoto. Masaibu haya yamemfanya Masharia kujitolea kwa yeyote anayehitaji kiungo chochote cha mwili akiwa radhi kukiuza ili angalau kufanikisha matibabu ya mwanawe. I can say even hata kama ni nini ya mwili yangu na isausa. Mtu akiwa na shida ni anisaidie tu na 5 million ndizo nimebakiza in that hospital. Mtoto wangu apewe treatment arudi Kenya akiwa mtu mzima. Kwa sababu mahali niko sina mtoto mwingine. That is the joy of my heart. I love my princess. Lakini huenda yapo matumaini hasa kufuatia ziara Rais Kenyatta nchini India. Kwenye mkutano na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, wamekubaliana kushirikiana kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya na kwa bei nafuu. Kenyatta ameahidi kutoa nafasi kwa makampuni ya India kujenga hospitali na vituo vya matibabu hapa nchini ili kuleta karibu huduma za matibabu kwa Wakenya, ili kusaidia Wakenya kama vile Princess Nyambura ambaye madaktari wameshauri kuwa iwapo hatapata matibabu ya dharura uwezekano wa kufariki mapema ni mkubwa. Nicholas Ambua, KTN Leo, Nairobi. Tukielekea katika kaunti nyingine, kumekuwa na mshangao katika mahakama ya Bungoma baada ya watu takriban 5 kushtakiwa kwa kosa la kutumia jeneza kusafirisha bidhaa za pombe haramu. Imedaiwa kwamba watu hao walivuka mpaka wa Kenya na Uganda wakiwa wamebeba jeneza hilo huku wakiomboleza kana kwamba mpendwa wao alikuwa amefariki. Robert Wanyonyi anaarifu zaidi. Kwa mbali utadhani jeneza hili limebeba maiti. Hili si jeneza bali ni mfuko wa pombe haramu. Juma Eid, Wasuna Bashir, Moses Mabende, Ali Musa ambaye alikuwa dereva wa lori lilonaswa na bidhaa hiyo na wengine 4 walikana makosa hayo mbele ya hakimu mkazi wa Bungoma, Linet Olel. Nyote mkitumia gari namba usajili A1191 mkishirikiana mlipatikana na jeneza ambayo iko na dasani 31 ya kofi spiri, dasani 61 ya simba wa rangi, dasani 28 ya spice spiri, dasani 6 ya spiri kadhaa Uganda. Mahakama ilielezwa kuwa mnamo tarehe 24 mwezi huu 8 hao walijifanya waombolezaji na huku wakitumia lori aina ya kanda walijaribu kuingiza pombe hiyo haramu humu nchini kinyume cha sheria. Watu huko kwetu kulikuwa kufa na wakati ndio tunasana sana kwa pesa na huku tulikuwa tunaenda kujisaidia kuleta mtoto msiki. Mbona umeshikwa na hizo? Sasa hivi vitu ni na huko kuja watu wamebeba vitu vifikie kwa hiyo kwa gari ilikuwa na vitu kadhaa za jeli. Ile ilikuwa magunia, chakula, nini, makuku. Kiongozi wa mashtaka alielezea mahakama kuwa washukiwa waliojifanya waombolezaji wakati huo walinaswa baada ya maafisa wa polisi kuarifiwa na wananchi katika mji wa mpakani wa Malaba.
Wanane hao waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 1,080 au shilingi 1,030 pesa taslimu kila mmoja au mdhamini sawa na kiasi sawa na hicho. Kesi hiyo imeratibiwa kusikizwa tarehe 23 mwezi ujao. Robert Wanyonyi, KTN Leo. Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katika taarifa nyingine ya kushangaza, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 75 katika kaunti ya Nakuru ametiwa nguvuni kwa kukaa na mwili wa marehemu mumewe nyumbani kwake kwa siku kadhaa. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo ameishi na mwili huo kwa zaidi ya juma moja. Aidha, majirani wamedai kwamba huenda mwanamke huyo alihusika kwenye kifo cha mumewe. Ni katika nyumba hii ambapo wenyeji wa mtaa huu wa Free Area viungani mwa mji wa Nakuru wameshuhudia kisa cha kushtua. Humu ndani mna mwili wa mzee wa umri wa miaka 76. Alikuwa anaishi na mkewe wa umri wa miaka 75, Virginia Wanjiru, kabla ya kuaga dunia. Majirani wanadai kuipata habari hiyo asubuhi ya leo. Kukua nyumbani, mtoto akanipikia simu, "Woi, Mama Njoroke anakuita. Si sasa ni mama huyu mwenye amekufiwa? Ananitia nini? Ati bwana yake amekufa." Mimi nikakuja mbio. Kukuja nikamkuta amekaa pale. Akaniambia, "Umeambiwa tu saini ukakuja?" Nikamwambia, "Si nimekuja." "Atikaa hapa." Nikamwambia, "Hapana, hako wapi?" Lakini kinachotia tumbo joto hapa ni kuhusu ni lini haswa mzee huyo aliaga dunia. Inaarifiwa mzee amekuwa mgonjwa kwa muda wa miezi miwili bila kupata afueni hadi kifo chake. Kwenda kuangalia nikakuta mzee amechikunja kuchikunja yenye watu wesi ona. Nikamwambia, "Tengeneza huyu mzee." "Ati nini?" Nikamwambia, "Huyu ni bwana yetu. Huyu si wako peke yake. Ni bwana yetu, tengeneza yeye." Mama kufuruta mkuu, mama nyama ikapaki. Anavuruta, hakuna ngosi. Ukiona hiyo mkuu yenye haina ngosi, ni ile mama alikuwa akianalainisha mzee. Nikamuliza, "Amekufa leo?" "Ati ndiye." "Neno mode." Nikamwambia, "Huyu si wa leo. Huyu si wa leo. Wewe ni rafiki yangu lakini umefanya makosa." Wakati majirani wakimiminika hapa, Virginia Wanjiru, mkewe marehemu, alikuwa mikononi mwa chifu na polisi wakimdadisi, na baadaye polisi walifika na kuchukua mwili. Lakini Wanjiru anasema mumewe aliaga dunia jana usiku. Kukumbuka, lakini aliaga siku gani? Na kanisa leo usiku mlikuwa mnaishi na yeye. Kwa hivyo tukaona na maoni yetu ni kama mwili huu pengine hakufa jana, yaweza kuwa pengine alikufa siku nyingine, sababu pia nzi zilikuwa zimejaa pale kwa nyumba. Chifu huyu anaeleza tetesi zaidi kutoka kwa majirani ni kwamba mwanamke huyo hakuwa akimshughulikia vyema mumewe, na kwamba hata wamekuwa wakilala vyumba tofauti. Kwa sasa mwanamke huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mwariki. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru. Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Wanariadha ambao watashiriki mbio za masafa marefu za CAS watalazimika kupitia pembe 11 za njia ya mashindano hayo ambayo yana sifa ya kuwa na wingi wa changamoto nchini. Mashindano hayo pia yamekuwa na sifa ya kuwapa wanariadha wapya nafasi ya kuonyesha makali yao. Mbio hizo zitaandaliwa tarehe 15 mwezi Novemba. Njia inayotumika katika mashindano ya mbio za CAS Marathon ni mojawapo ya njia za mbio za masafa marefu ambazo zina changamoto chungu nzima. Asilia ya mashindano hayo ilikuwa ni mwaka 1952, wakati ambapo Malkia Elizabeth wa Uingereza alipoamrisha wenyeji kushiriki kwenye mbio hizo kutoka Kapsabet. Mbio hizo zimekuwa na sifa ya kuwa mojawapo ya mbio ambazo ni ngumu duniani pamoja na mbio za Mexico City. Sababu kuu ikiwa ni pembe 11 ambazo washiriki wanahitajika kupitia kabla ya kukabiliana na milima ya Chebarbar, Chepterit na Kosirai. Mbio hizo ni tofauti na mbio nyingine za masafa marefu duniani kama vile Boston ambazo zina pembe 3, swala ambalo wasaidia wanariadha kunawiri kwenye mbio hizo. First of all, you start going downhill, yes, and then immediately you climb Chebarbar, yes, which is another disaster. Immediately there is another hill also. Before Chebarbar, before you get to Mosoriot, there is a small hill there. And also there's almost about, I don't know how many hills, about 4. So
it makes people. And also these hills, you have to know it is altitude. Yes. Yeah. When it is hills and low altitude, there is no problem. But hills with... Baadhi ya makocha wanariadha ambao ushiriki mbio hizo wanaomba baadhi ya vidhibiti mwendo kuondolewa njiani. Bends is not bad, but you know, what happens is that there is bends and the bumps. Yes. So the bumps is the question that we have. I think in future we have to see into it, and we have to feel it before the competition. Yes. And then we can put it later. Yes. If we want the competition to be standardized. Ushindi wa mbio za mwaka wa 2011 wa Boston, Geoffrey Mutai, ni moja wapo wa wanariadha ambao wamenawiri duniani baada ya kushiriki mbio hizo. Mtazamaji, tunaendelea katika mdoso kwa mrefu kutoka Tanzania kwenye KTN News. Endelea kuwa nasi.